Hata nilifaindi. Nikauliza mzee ulinifanya nini? Juu ningekuwa mtu wa kutembea singekuwa saini kwa hii nyumba na hizi mashita. Kufika hapo, nilipimwa nikapatikana niko na virusi. Na miaka yangu ikaonekana ni nyingi. Juu nilizaliwa 61. Yes. Sasa ikapiti, wananiambia ni hiyo shita, itakikani ufanye kazi, juu miaka yako ni nyingi. Sasa ndio ndipoza tukaweza kufafanulia mwenye kwa pale, mwenye nakutazama pale, kwa sababu virusi ni mingi, uliweza kupatikana virusi gani? Ilikuwa ukimwi. Na uliweza kupatikana uko na HIV. Na kati yako pia mzee pia alipatikana ako nayo? Hata mzee alipatikana ako nayo. Tukaanza kupewa dawa. So sasa hizi umekuwa mkitumia dawa sasa? Na kutumia dawa. Na hiyo dawa inatakikana ukule. Kama chakula hakuna, unasikia kwa tumbo kuna asha moto. Kama hujakula. So sasa hivi mwendo umepatikana uko na virusi na unafaa kukunywa dawa na una hiyo chakula. Na sina chakula. So nimeona tangia siku ile uliweza kugundua kwamba uko na virusi ni tarehe 11 mwezi wa kwanza wa 2019. Kuanzia 2019 sasa ndio nimeweza sasa kuna kutumia dawa. Tuko na yeye lakini hata yeye amefika mahali analemewa. Juu yake yaangalia yeye miaka yake ni mingi hata kushinda mimi. So sasa hii sasa umekuwa mkiishi hapa na watoto wako na sasa wewe ndio unategemea kuwapatia chakula. Tegemea watoto nategemea wakule. Kazi hata siwezi nikafanya, hata nikichivinyiria niende nifulie mtu. Kitoka huko kulala kwangu ni ngumu, shitamu inatoka na itoki kitoko, inatoka nyingi, masaa mawili. Sasa nafikanga mahali paka natoa machozi. Mama mwingine akikuja hapa akiniona na anachua shida zangu, naona anatuletea hata mahindi. Hii mahindi tengeneza kidheri watoto wakule. So umekuwa ukitegemea watu kwa kusaidia wale watu wakupatie kitu ya kukula? Wananisaidia chuo, walikuwa wananichua. Nilikuwa mtu wa kufanya kiparo kufua na kulima. Lakini wanasi walinikalisha wakaniambia, kipero, unaweza kufa haraka na wacha hawa watoto. Taanzia wapi? Na nikajipea nguvu. So umekuwa ukienda kufanya kibarua? Umekuwa ukienda kufanya kibarua sasa damu unaanza kunosbreed. Sana. Hata wezi sasa hata kama unafanyia mtu unapata hata mwenyewe anakopa na anasema ni nini mbaya.